Humu nchini kinara ODM Raila Odinga hii leo ameelekeza kampeni yake ya Azimio la Umoja katika kaunti ya Nakuru, huku akiapa kisogo matamshi ya Kalonzo Musyoka ambaye jana alimlaumu kwa kutokuwa mwaminifu. Odinga badala yake aliuza sera zake kwa wakazi wa Nakuru. Ibrahim Karanja anaarifu. Raila Odinga na kikosi chake cha Azimio la Umoja walijajaa katika kaunti ya Nakuru na kuanza msururu wa mikutano iliyorindima Molo, Njoro na Nakuru Mashariki. Baba amerudi. Ziara ya Odinga ikiwa siku chache baada ya kutawazwa na wajumbe wa ODM kugombea kiti cha urais na pia kupokea ungwaji mkono kutoka kwa vyama tanzu vya Azimio la Umoja ikiwemo Jubilee wikendi iliyopita. Azimio unasema inawezekana. Azimio. Safari ya Odinga kuelekea ikulu ikipata jeki kubwa, kwani kwa mara ya kwanza katika historia yake ya kuwania urais aliomba kura na kusikizwa na wakazi wa Molo ambao siku zote wamekuwa wakimpinga vikali. Tunatoka hapa Molo na tunatembea na nguvu na madaha tukielekea Kanan. Uko tayari? Uko tayari vijana? Mama jeu karama ya mbegu na kadhalika darudi chini ili wakulima yetu wapate afueni. Tutajenga kiwanda cha kufanya processing ya zile vitu ambavyo natoka kutoka mashamba kama mboga na vile vile kuhifadhi viazi yetu siharibiki. Sawa sawa, kazi ya kwanza kufanya, unajua sasa Nakuru ni city, tunataka ufukue yote factories za Nakuru, vijana warudi kazi. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka Jumatatu alimkashifu Odinga kwa kutokuwa mwaminifu. Leo hii Odinga na kikosi chake wakimpa kisogo Kalonzo na kuchagua kuzungumzia masuala mengine na kuelekeza makali yao kwa mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu wa rais aliye katika ziara ya Marekani. Na kila mtu yuko karibu kuingia Azimi. Na akiingia akuja akiwa mpole bila mashati yoyote. Sasa ati ya kwamba demokrasia yetu iko shida. William Ruto anaweza ongea juu ya demokrasia? Mtu ambaye alikuwa mkubwa ya YK92. Mtu ambaye ameajui demokrasia yoyote hapa Kenya? Mtu ambaye alipiga katiba yetu mpya? In whose hands are we safe? Yule mwingine wa Kenya kuisha, si mnajua tabia zake na kina mama? Huyo women are not safe in the hands of Kenya kuisha. Tarehe 9 mwezi wa 8 utapanga foleni namna hii tuchague Raila Amolo Odinga. Siasa za kinara wa ODM Raila Odinga zikiingia katika msururu wa mwisho akitarajia kuingia katika ikulu mnamo Agosti mwaka huu. Mkondo wake wa siasa sasa umeonekana kubadilika, huku akilenga maeneo ambayo hakuwa na ungwaji mkono siku zilizopita. Ibrahim Karanja, KTN News kutoka jiji la Nakuru, kaunti ya Nakuru. Na mtazamaji, tukiwa bado tunayatafakari ya siasa kutoka Nakuru, tunaingia madukani. Muda usiokuwa mrefu tutarudi na taarifa zaidi, Maria. Na mtazamaji, tumekuandalia taarifa moja ambapo pendekezo linatolewa kwa tume ya IBC kuhakikisha kwamba baada ya uchaguzi hapo Agosti wanasiasa wanahakikisha wameondoa yale mabango kwa ajili ya kuhifadhi mazingira. Usiende mbali.